Okay. Paske anasema ninawapenda wanipenda. Niseme na mtu mmoja kama Mungu hatupendake si bote vile. Malaika Gabriel akafungwa hapa. Avec le monde de ténèbres, bakambloquer malaika pendant 20 jours. Niulize tena ingine neno. Huko neno yenyewe na kalaka inasemewa na watu kusema ki kosa sio kosa, lakini kurudilia kosa ndo kosa. Mena naweza penda niulizie kile fasi. Ile neno inatokana na maneno ya Mungu ala inatokana na maneno ya wanadamu? Inatokana na maneno ya Mungu sababu ukienda kwa serikali bakikwambia tabiri vile ulitabiri itashindikana, alafu utaingia jela. Okay. Sasa tuendelee. Ndio nilikuwa nasema Mungu anapana baraka kwa yule anayemtaka. Siki kwa Mungu niseme kwamba ni vouloir ya Mungu ndio baraka ya watu. Okay. Paske anasema ninawapenda wanipendao. Ndio Mungu ule. Okay. Si souvent watu wote wanataka sema Mungu ni si bote, Mungu anatupendaka si bote. Napenda niseme na mtu mmoja kama Mungu hatupendake si bote vile. Mungu anapendaka bale bebako banampenda. Seseke maandiko inasema mu kitabu cha Mezali le chapitre 8 verset 17. Ninawapenda wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii ndio watanipata. C'est-à-dire Mungu kubariki kuko kwanza vouloir yake. Aussi tusisahau kama hatutabarikiwa siku moja. Okay. Tuko ni namba mbele ya Mungu. Okay. Tunaweza kuomba maombi siku moja lakini resulta haitakuwa ya pamoja si bote. Okay. Aone ajabu ukisoma kitabu cha Daniel. Daniel alikuwa anaomba. Anaingia maombi ya 21 jours. Le premier jour Mungu alikuwa shasikia maombi. Na akadepeshe majibu. Mais malheureusement majibu ikakwama mubafalme baangu. Malaika Gabriel akafungwa hapa avec le monde de ténèbres, bakambloquer malaika pendant 20 jours. Et Daniel ana continuer na kuomba. C'est-à-dire tunaweza kuomba majibu inaweza kuwa libere na kuko tena vitu vyenye vinaweza kustope majibu kutukuta. Okay. Mimi nazipenda niulize tena ingine neno. Kuko neno yenyewe na kalaka inasemewa na watu kusema ki kosa sio kosa, lakini kurudilia kosa ndo kosa. Mena nazipenda niulizie kile fasi. Ile neno inatokana na maneno ya Mungu ala inatokana na maneno ya wanadamu? Inatokana na maneno ya Mungu sababu Paulo anasema yote niliyoifanya kwa wakati wa ujinga nilihesabu kuwa si kitu. Na hata Mungu hawezi kukuhesabu kosa wakati wenyewe haujui kama kile unafanya ni kosa. Na ndio maana watu wanasema kosa haina kosa, mekosa ni kurudilia. C'est-à-dire ukishajua kama hii ni kosa na unairudia pale wewe unaingia makosa. Ila ukifanya involontairement haina makosa. Sasa ukifanya kitu mara moja hakitahesabilika. Kama unajua kie kuifanya kwa kutokujua hakitahesabilika. Ndio. Si Biblia inasema ni kitabu cha Yohana tutaijua kweli na kweli itatulibere. La vérité nous affranchira. C'est-à-dire wewe ukishajua kama bwana kubeba binti wa benyewe bila kulipa mari ni dhambi. Si unesha kujua ile. Ukaenda kuifanya. Unafanya dhambi na makosa. Hivi sijui kama mtumishi unanielewa mzuri. Mimi naona huko mambo tunaweza kuifanya na baada ya kujua tuna regrete. Kuna kitu tunafanya kinatufanya tu regrete parce que tulifanya kwa kutokujua. Ina maana baada ya kujua tukakifanya baki tunaifanya kusudi. Ndio ile unasikia kama kosa haiko kosa ila kurudilia kosa. Stadi wakati wenyewe utakonete si watu watakwambia sema mtumishi Emili kabisa unafanya ile. Ndio unasema nilifanya mubaya. Alors kesho ukaendelea tena kufanya vile unaanza kufanya makusudi inakuwa kosa. Sawa, mimi nauliza hivi. Huko kitu yenyewe inaendelea hii ni difference yenyewe nishaka kuta kukati ya maneno ya Mungu na sheria ya serikali. Hii ni question yenyewe inazipenda pende nayo paske inainteresse kukotea Mungu na inainteresse kukotea serikali tuseme leta. Asante. Iko hivi. Kama ikipatikana leo mwizi. Ndio. Ule mwizi atauliziwa ulitumiwa na nani? Na kama ule mwizi anataya sema nilitumiwa na mtu fulani. Batasema twende kule, baenda kumubana na ule mwenye alituma huyo mtu. Lakini kukotea ya Mungu. Kama ikikuwa leo asema huyu mtu mwenye alikuwa mlozi anataiwa sema mimi nilikuwa naloka ipi banamuuliza ulikuwa na nani alikupaka bulozi nani mwenye
halikutumaka ukwe mchawi. Anataya na ukikuta mbale benya tataya beko wako bazima. Ndio. Na beko naishi. Jua nini kugotea Mungu inakalaka tu banaombea ule mwenye halikuwa pale anasema au basi kwa huyu tunaachia huyu. Jua nini basi mubebe ule mtu anasema twende kwa ule mwenye alikupa. Tubebe juu mwe bote mfeni. Mokolewe. Jua nini akalaka vile mekotea leta bataenda wanabeba bote bebi kwa concerne. Asante sana mtumishi wa Mungu. Niseme hivi, kutubu ni kitu kenye kinatokana na zamiri. Tunaweza kufanya bubaya hapa. Niko na mfano mzuri sana. Nilijua baba moja alikuwa mchawi sana. Na iko mkitanda kia hospitali, alafu anataka kukata roho. Bana mwambia tengeneza maisha, unataka kufa. Sasa baba anasema nikitengeneza maisha hapa nitaacha makonflikt nyuma, mniache tu nikufe. Ndio. C'est-à-dire kutubu ni kitu kenye kiko muhiari ya mtu. Mtu anaweza kukutiwa ni mchawi, anakuja sema baba mimi ni mchawi. Wewe kama mchungaji unaanza mswali ni tangu kipindi ipi nani akakupatia? Hawezi sema kama twende. Hapana. Wewe umuombee huyu kusudi kile kitu kimutoke. Ikiwa huyu ataenda sasa kumuhubiri ule mwenye alimpatishia kama mkiamba kenye tulikuwa mimi natoka amo kuya na we, akikubali utamuombea. Sababu tuweke angalisho, kama unakuta batumishi bengine banaingia mwa problem ni kujifanya kufasi ya serikali. Or mtumishi haiko serikali. Tuko unaweza kuwa una umaarufu zaidi. Watu wanakujua sana. Alafu kuona unajivunia uko kiroho sana. Unataka kuyatabiria mtu kanisani kama we mama simama huko mlosi, batakufunga. Sababu ukienda ku serikali bakikwambia tabiri vile ulitabiri itashindikana. Alafu utaingia jela. Kumbe kuna mipaka ya kazi. Kuna mipaka ya kikazi, hata kama una ushuhuda mzuri, una utukufu mwingi wa kazi ya Mungu, ila kujua kuheshimu mipaka ni kitu kia lazima. Hawezi kukongola mjini mzima ukabambie moyo huko banasema huyu mkini njoo mwanzo wa bulozi, batakufunga mtumishi. Batakufunga mzuri sana. Bora, sawa. Kuko neno ingine enye nasemewaka asema Bwana awajua walio wake. Uko dakoro kwanza ile neno zaidi sana. Sawa. Sasa kwa nini Bwana awajua walio wake? Lakini tena tutumie watumishi yake ya Mungu. Donc tuseme msibe tuko tunaishi kudunia, kukue tena benye banatumiwa na Mungu kusema baokoe bengine. Tukifuata ile neno yenyewe natuambia Bwana awajua walio wake. Akwa sere ya kukosa tu kubabeba wale walio wake na tubakie na benye abako baki bajijue. Anze kututumia tena watumishi yake. Juu ya nini? Mtumishi wa Mungu. Pale unaenda mbali sasa. Unaenda mbali sasa. Njoo kule. Nikwambie kama shida ya kuokoka ni fumbo kubwa sana. Alafu kitu kenye unapasha kujua ni nini? Tunaenda kanisani ndio. Hatuendi kanisani sababu tunaokoka. Tunaenda kanisani kwenda kuhakikisha kama tulipata neema ya kuokoka. Acha nirudie pale kidogo. Biblia hii vile inasema Bwana awajua walio wake, ni kweli. Sasa na kuko batu benye tuletea bake. Kuko batu benye kuna tuchunguza sie tena. Kuko bali tunabaitaka ba predestine kuokoka bako. Aende kukanisa, asiende kukanisa. Kama neema ya kuokoka iko, hata ku dernière minute ataokoka mpaka. Na wewe ulikuwa unalalia mkanisa mpermanence na sauti na kukatika sana na maombi, utapungukiwa mkanisa ku dernière minute na unakosa mbingu. Unajua mimi nilikuwa nafundisha siku moja nikasema Mungu hana bwema. Mungu hana bwema. Ile unaweza kama nitamkumbusha tu vile benye nishakutumika na unakuja kukubana mwisho nitaenda mbinguni. Mungu iko incomprehensible. Sasa kama je napenda asiki yake asema basi ni murumie juu ya parcours. Hapana. Mungu atatujishia selon le présent. C'est-à-dire anatutumiaka batu tena yeye mkujua balio bake kusudi bale balio bake basi potoke. Unielewa mzuri? Unajua kitu cha kwanza kama haujijua, unajua kutokujijua ni magonjwa.
Kutokujijua ni magonjwa kubwa sana, na unaweza kupoteza kitu kilikuwa nacho juu ya kutokujijua. Hivi siwe kama mtu ananisikia, labda niseme hivi. Unaweza kuwa na makalite fulani yenye sibe yenye tuko nje tuko tunakuonea amo. Okay. Yenye inatuma unapata heshima nzuri sana. Okay. Papa Napoleon, tunashukuru kukubalia invitation yenye tulikuinvite, na pendelea kusema tu kama utoe neno yako ya mwisho kwa watu wenye balianza na video na banamaliza nayo, porque na bakufate kukote gani juu baendelee kukujua zaidi. Kanisa yako peut-être kama kuna compte wala kama una na compte, mais tupatia ta adresse ya kanisa ile unatumikiaka yako, na batu batakuwa interesse par rapport na vitu unatoka mkuongea. Bamwe banaweza kuokoka kupitia vyenye uliongea, banaweza kufuata, na wengine wanaweza kutoka mconfusion sawa gisi na mie nilikuwa naendelea kuishi mconfusion. Okay, karibu. Asante sana mtumishi. Tunashukuru, na ninapenda tu niseme na watu kwamba kitu yangu ya kwanza ni kumtakia baraka mtumishi wa Mungu mwenye kwa na organize hii emission. Najua watu mingi leo, kama ingekuwa ni video iko pornographique njoo yenyewe mtu angekuwa interesse sana, anabakia hata 10 heures na anaweza hata kukosa na busingizi, batakolokana na bibi yake yeye kutonaangalia video ile yenyewe kuna mfurahisha. Mema maneno ya Mungu watu bako baraitupilia mbali. Vraiment mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akubariki na wewe ambaye unatufuatilia nafasi huko, ila nitabambia kama tusisahau kusutenire hii kazi ambako mtumishi alipata mawazo ya kuifanya. Antuka soutien yako itakuwa ya maana sana. Mimi ninaingia kwenye kanisa ni Communauté Internationale Pierre Vivante. Inapatikana ni Kamalondo hapa. Ni pale tunashiriki. Niko na konte mu TikTok. Inaandikwa Pasteur Evangeliste Napoleon. Ile ndio konte yangu. Pana video mingi ambako tumekwisha kuifanya. Inapatikana mule. Kwa kweli ninatangaza kama mwisho ya mwaka hii Mungu amitendee mambo ya ajabu, tuvuke. Hakuna mtu mwatakufa. Tutaingia sibote ku 2026 sababu tuko na ahadi ya Mungu. Amen. Okay, shukran, sharap, muendelee kutufuatilia na bizuri viko nakuya. Merci.